Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi. Wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidi kitu Baba ameahidi kwa ujasiri. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani yeye. Ninamuita Mfalme wa amani Bwana. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?